Korona imezidisha uzito mara mbili kwa Mpemba. Kwanza Mpemba akona uzito kutokutambulikana na serikali. Halafu korona ikajika didimiza zaidi Mpemba kutokuendelea kimaisha. Korona ilipokuja imezidi kudidimiza kwa sababu kama umekwenda baharini zamani ilikuwa za kilo 150. Unaona? Kwa sababu kila janga likija kuna wengine wanufaika na ile janga. Kuna ingine biangalawa, ladijimisa. Naona? Mtu kambi, si kuna korona bwana. Mi samaki yao kama ataka, ilikuwa miamila mzini. Kama ataka shilingi 70 au 80. Utapeleka hapi samaki? Utauza. Sasa wakati shilingi 150 ilikuwa haikutoshi katika familia. Je, shilingi 70? Lakini vile kulifika hii janga la korona, watu wenye tunaenda, tunapelekea oda sana sana wa nini waria huku Isiri. Hakuna kitu wanachukua sana. Kama mimi saidi yangu, maisha ni mangumu. Juu hakuna mahali nitasema ati nitaenda kusema nitaomba kazi, nipewe, juu sina kitambulisho. Hapa mahali niko sina wazazi, mimi ni mjane. Sisi tuna vilio vingi, si vya korona tu. Ni vilio vingi, kimoja wapo ni hiki ambacho tunakizungumza. Kabla ya hii korona, sisi tayari korona lilikusha kuingia zamani. Maana hatuna uwezo wa kufanya chochote. Sasa hii korona imekuja kutumaliza kabisa kwa sababu hatufaidiki na chochote. Hata nikienda kwenye foreign labda ya msaada, mimi sipati, natakiwa niwe na ID. Watoto wanakufa njaa, mimi nabaki nahangaika tu na haya maisha. Korona ilipokuja ndiye imekuja na maneno mengi kwanza. Hata barakoa yenyewe kuipata ni shida. Msaada wenzetu wanapewa, wewe uko pale. Ukifika unaangalia hakuna kitu unapewa. Mbele lete kitambulisho. Tangu ulimezeeka mpaka leo uko hapo hujapata kitambulisho. Wanakuonesha watoto wadogo, hawa watoto kama hawa wamepata kitambulisho. Wewe ukiwa wapi?